Ah. Yeah. Smart joker. Yes. Endeleaje? Poa sana. Yeah, niko napita hivi. Yeah. Sasa ni Christmas. Napita kama unaweza pata. Yeah, utoe manyoya. Yeah. Yeah. Something more. Yeah. Mimi nakujua. Eh. Yeah. Mm. Umesikia leo nduru inatoka wapi? Wasee wamekaa wapi? Wasee wamekita kambi mahali. Pati hata huko si lazima uende. Ah. Kuna mtu amenipromise tuende. Usiende mi. I can cater for you. Yaani wewe utanishughulikia? Yes. Tiendi. Unajua hao jamaa wanajaranita wanaenda kunipaia pombe. Shida yao ni kuna mmoja unanuka mdomo akikupatia ile chupa ya pombe yani unasikia ni kama unakunywa choo na pombe at the same time. Sasa siendi. Sasa mimi I can offer everything for you. Na uwezi chia na mtu hata mdomo. Kesho. Come. Kesho. Fanya leo. Hapana. Bro. Kucha kesho ndio nitajipanga ndio niende ni kwanza naota. Unaona ikuche kwako? Naota inakuja. Wewe ni nani? Who are you? Pamba, yes. Mimi kama sio wewe sikata nilikuwa Nairobi. Zote aina zote. Mzinga. So nisionje kitu. Mzinga, wine, spirit, changavu, saa combine. Sawa. Hiyo koko tayari yote unaipata. Asante. Don't worry. Hata kama si nilikuwa na mke wangu ningekupatia. Asante, I know. Asante. Good friends share. They share. Yeah, even you, yeah. Thanks. Sorry. Tuanane. Yeah. Aku nanifanya sana nataka kuhug. Hapana. Hautaki? Ai, hautaki. Kesho? Saa 8 niko hapo. Mungu. Mungu unaona. Unanipatia marafiki. Thank you. Thank you Jehovah Rafa. Jehovah miss. Jehovah miss ama Jehovah miss. Mungu unanielewa. Toni kuruhusu kukutana. Cheza. Yes, thank you God. Asante sana Mwenyezi Mungu. Yes. Unajua mimi kila siku nikiamka na naamkia Biblia nasikianga ni kama uwepo wa Mungu umeshuka. Na ndio maana John 3:16 inasema ya kwamba for God loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him shall not perish but have an everlasting life. Amen. Thank you Jesus Christ. Asante sana Mwenyezi Mungu. Umenilinda unaendavia na Mungu. Unaendavia na Mungu. Mungu na pombe zile. I am praying. Praying for so, okay, uliniambia nikuja hapo nibaiye pombe na iombea. Mwenyezi Mungu ulimtoa mwana wako wa kipekee ukamshusha hapa injini, hapa kwa ardhi. Ukasema ya kwamba bila yeye maisha yangu ni bure. Hapa kuna watu wanakunywa pombe. Sisi. I was a team Mungu. Aye, sisi tumekuwa tukuni na kusaidia. Mungu ulinitoa kwa changa ili nikata maini. Ngoja kwanza tu si jana tu ndo tumekunywa mara ya mwisho imekukata sanga. Umeenda test. Ni umbe mwingine taifa amekuja hapa anataka pia appendix yake iko la. Wacha. Hapa Mwenyezi Mungu. Matoka wacha. Hapana. Nyamaza. Kama una pesa sema niende au hata kujificha kwa Biblia. Don't interfere with the Holy Ghost. Hapa katika hiki kitabu wewe ulikuja kutuokoa sisi. Mungu shikilia kiti ni ya huyo kijana. Okay, shikilia hapo, nipe pasi pesa mimi niende. Wewe paki na maombi. Hapana. Ulinipromise pombe? Hapana boss. Ulinipromise pombe? I can't do that. I can't mix. Mwenyezi Mungu apendi changanya. Wewe uchanganye. Mimi nipe niende nichanganye huko. Wewe paki hapa na Mungu wako na chakua moja. Mimi niliwachana na changa ili interfere na maini yangu. Ili collapse siko anapumua. Mimi naona hii taya bro. Mimi napumua. Boss, acha nikifika stage yako ndo nitaacha. Sawa? Sasa mimi niko sawa. Boss, ulikuwa umeoda? Mimi kwanza. Ulikuwa umeoda? Neno la Mungu limenitoa mbali. Si ni jana tumekuwa na wewe, neno limekutoa wapi mbali? Siku hizi mimi ni mhubiri. Si siku hizi leo I disseminate. I pass. I convey. The word of God from the Bible. Uliniambia niache marafiki zangu wasinibaiye nikuje kwako leo. Fanya hivi, mimi sina shida wewe na Mungu wako na pombe zako. Ulini promise jana. Nipatie 50, niende nikuje basata karobo, niende. Boss, aki naomba. No. No. 20. Hapana. 10. No. 5. Ongea na yeye basi. Anipe deni utakuja kuja. Don't worry, I will pray for you. Sawa. Nitakuombea, uta change, you will change. You see, I am changed. Because of the glory of the Holy Ghost. Okay. Yeah. Okay. You talk about the quack.
Don't enter my house. Go. And and thou shall change. Change what? You have changed my situation. You need to see the glory of God. Binguni wingi. That's if you can give him binguni. Hata shetani hata kuchoma kijana. Shetani hata kutume wende ukatafute shetani wako. Yeye ndiye atakaye weza kukuchoma. Jesus Christ came on earth for you. Inipe pombe basi nikuje. Chunga, Satan will ruin your life. Amen. You know, one day if you umeshika hizo basot. One day. Hii ni pombe. Yani wewe ukosa pesa kunibaya pombe. Jesus wept. Mimi na wipu zaidi. Ya tani na Jesus. Jesus. Who is weeping? Jesus wept. Mbona basi mimi na weep? Why did he weep? Because I'm weeping. Warai. Watu ukipeleka mke wangu kulipa dawa lia. Nyastaime wa mavoli. Utanipata huko. Sasa na nini unakunywa nini? Unakunywa nini? Marafiki hata marafiki ni watuzi wote. Jesus. What? Aki wewe. Aki nyastaime aki wewe usite. Jesus. What? Aunata fuliza? Jesus. What? Nyoko, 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 nyoko. Upaki kuna pombe zako. Chako ukwe. Jesus. What?